Wow. This is Jenga na Alex na Jalas. Tulikwambia kuhusu cut and bend. Cut and bend. Now, compare kitu ile jamaa alikuwa anafanya kwa side pale. Ile kukata na machuma nini? But then tononoka wanakwambia they can cut and bend whatever shape unataka, sijui inaitwa gani. Hii kuna hii, kuna hii, kuna hadi hii, kuna hii, kila kitu, all the sizes, all the sizes. Kuna baka hii hapa, thickness, all you have to do is to bring your measurements. Kama unajenga, fundi wako anakuambia nataka chuma ikatwe namna gani. All you do is bring here, order yako, cut, bend, taken home. Kabisa? Chuma, si chuma, chuma ni tononoka. Kabisa, na tononoka anakuambia, unajua vile, nani alikuwa anatuambia kwa sai? Chuma inaibwa kwa sai. Hey. Chuma inaibwa kwa sai. So now, for you to run away from hizo vitu za kuibwa nini nini, unaleta mambo yako inakatwa. So by the time chuma inakuja kwa site, tayari imekatwa to the shape that goes with your house. Chuma si chuma, chuma ni tononoka. This is a hexagon. Hexagon. Yeah. This is a ring. A ring. Square ring, yeah. This is a T. On a random shape. It just shows you can do any random Any pedal. Shape that you'll bring. Spiral? Spiral. Spiral. Okay. This is a U-bend. This is a U-bend. The U-bend. Okay. Mm. Wow. Wow. Ndo habari ya mjini, umejionea mwenyewe jinsi cut and bend inafanywa ndani ya tononoka. This will save you money because let me tell you something. Sisi tuko ndani ya mjengo right now as we speak. Tuko ndani ya Jenga na Alex na Jalas. One of the most expensive things ni chuma. Sasa fundi asikwambie chuma, wajua nikikata, nikibend, itakuwa hivi, itakuwa vile. Nipe shape unayotaka, unataka nichume, nibend namna gani, na kila kulingana na nyumba. And then tononoka will do it for you. So that kama nyumba yako inataka hii shape, inakuja ikiwa hivi. Sasa kazi ya fundi ni kufunga tu. We funga bwana. Sio ile, umeona venye tunateseka, umeona hii video hapa. Fundi anaingiza chuma, anakata nini. Hiyo kazi yote saizi inafanyika pale ndani kwa mashini mpya ya tononoka inaitwa cut and bend. And let me tell you something by the way, kuhusiana na cut and bend. Pia kuna mafundi wengine hawajui kucheza na chuma vizuri, eh? So hii ni machine cut and bend. Wachana na ile ya fundi ya kushikilia na mbao, sijui amewekelea kwa msumari na kadhalika. Chuma inaweza kuharibika, chuma. Nasema urongo? Yeah, that's really true. That's what I'm talking about. So next time cheza na tononoka, cut and bend nimeipenda hii. Wow. Chuma si chuma. Chuma ni tononoka.